Pale ule mti wa mgumo ulipoanguka wiki 3 zilizopita, mseto wa hisia ulidhihirika miongoni mwa wazee kutoka baraza la Agikuyu wanaoamini kuanguka kwa mti wa mgumo huwa kuna maana fulani ndani ya tamaduni za jamii yao, hasa ikizingatiwa kuwa tukio hili lishawahi kufanyika kabla ya uchaguzi mkuu uliopita. Wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 kulikuwa na tukio kama hilo la mgumo kuanguka na wazee wakatoa maana ya kisiasa. Sasa leo wazee hao wamesema nini kuhusu kuanguka kwa mti wa mgumo eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri? Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi ameweza kutuandalia taarifa ifuatayo. Mbuzi wawili walikuwa tayari kwa shughuli hiyo. Mbuzi mmoja aliteketezwa hadi kuwa majivu kulingana na matakwa ya tamaduni. Mbuzi wa pili naye akachinjwa ili aliwe na wote waliohudhuria tambiko hilo. Ni jukumu la wazee hawa kutakasa eneo ambapo mti wa mgumo unaanguka na zaidi eneo lililotumika kama madhabahu. Sala mahususi zikatanda. Pombe ya moratina iliyotiwa asali kaandamana na minofu iliyokusudiwa kutafunwa kwenye tambiko hilo. Pombe hii ilimiminiwa juu ya moto uliotumika kumteketeza mbuzi mmoja. Matumbo ya mbuzi wale vilevile yakarushwa ndani ya moto. Kwenye uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2013, kuna mti wa mgumo ulioanguka Nyeri na wazee wakatafsiri tukio hilo kuwa kutakuwa na mabadiliko ya uongozi wa serikali. Na je, kuanguka kwa mgumo wiki 2 zilizopita kuna ashiria lolote kisiasa? Wazee hawa wamesema la hasha. Mti wenyewe umeanguka kutokana na umri wake kwa kuwa mti huo umekuwepo kwa miaka na dahari. Kwa hivyo saa ile ulianguka, watu wote walikuwa naogopa. Wakaona kama kuna mambo baya itatokea. Wengine wakasema ati kuna ufalme utaanguka. Wengine wakasema pengine watu wa area hii au eneo hili wamekosea Mungu. Lakini hapana. Kwa maana huu mgumo miaka yake ilitimia, kwa maana mizizi yake ilikuwa imeoza. Aliyeongoza tambiko hilo alisema kuwa alikuwa amefunga kwa siku 8 ili aweze kuendeleza shughuli hiyo muhimu. Si wakati wote ambapo mti wa mgumo unapoanguka kunakuwa na matambiko haya yanayofanywa na wazee. Lazima iwe kuwa eneo hilo lilikuwa madhabahu. Carol Nderi, KTN, Mathira.